Okay, how are you? I would like to welcome you to PST5. Effectively, the module to be discussed will be pharmacology and therapeutic, and the main presenter or facilitator of this module will be Mr. Omar JS. I would like to congratulate you for your successful performance in level 4 examinations, and I would like to encourage you to be more practicable, so as you can be more powerful in this module and in this semester, to gain much more knowledge and be oriented with this field of pharmacy. So under pharmacology and therapeutics, we'll be discussing aspects of pharmacology and disease treatment by looking on mechanism of action and many other things pertaining to pharmacology and therapeutics. So by starting, let's see, introduce the session. By introduction, let's see about the definition of different terms. So we have pharmacology is the study of the effect of chemical substance on the function of the living system. But also we have therapeutic is a branch of medical science concerned with the treatment of disease and the action of the remedial agent. So as you can see, our module of pharmacology and therapeutic will be just studying, tutaangalia how chemical substance mbalimbali zinafanya effect katika mwili wa binadamu, lakini pia tutaangalia matumizi ya dawa mbalimbali katika matibabu ya mwili wa binadamu as for therapeutics. Also we have another term which is drug, is a substance that bring about a change in biological function through its chemical action. Dawa ni kile kitu chochote ambacho ama drug ni kitu chochote ambacho kinaweza kupelekea mabadiliko ya biological function ama physiology of the human body. Also we have prodrug. Prodrug ni ile dawa ambayo haiwezi kufanya kazi unless it is metabolized. Kwa hiyo the chemical that is converted into active form by biological processes inside the body. Ni ile dawa ambayo ama chemical ambayo inakuwa inabadilishwa kwenda katika active form pale ambapo itakuwa imeingia katika mwili wa binadamu. But also we have medicine. Medicine, this is modified drug, kwa maana kwamba dawa kama dawa inakuwa maybe it may contain some toxic substances ndani yake, ama inaweza kuwa ni harmful when not measured na kama hivyo. Lakini medicine ni ile drug ambayo inakuwa ipo measured, imepimwa ubora wake, imewekwa katika kiwango maalum na imewekewa vitu ambavyo vitakuwa vinasababisha hiyo dawa iweze kufanya kazi vizuri, and it is given katika utaratibu maalum, kwa maana kwamba medicine zinakuwa na dose kwamba take 5 mg of digoxin, hiyo tunasema ni medicine. Lakini drug ni kama vile mtu anavyotumia madawa ya kulevya, yanakuwa yanapelekea ile effect, lakini with unconsiderable ama bila kuwa na kiwango maalum cha matumizi ya ile kitu katika mwili wake. So also the pharmacodynamic is just the study of the action of the drug to the body. Dawa tunajua kabisa kwamba inaingia katika mwili wa binadamu, inafanya mambo mengi. Example of those actions ni kama vile mechanism of action of medicine, side effect and adverse effect, interaction, contraindication na vitu vingine kama hivyo. So that's the study of pharmacodynamic, which we'll be studying it in next sessions of our module. But also your pharmacokinetic is defined as the action of the body to the drug. Ni vitu gani ambavyo mwili wako nao unafanyia dawa itakapoingia katika huo mwili. Hivi vitu ni kama vile perimeters kama absorption, distribution, metabolism na excretion, ama shortly abbreviated as ADME ama ADME, ikimaanisha kwamba these are the perimeters, ama haya ndio matukio ambayo mwili wako utafanyia dawa yote itakapoingia. And the common term used for description of pharmacokinetic perimeters ni kama ifuatavyo. For absorption we have bioavailability. Absorption ni kile kitendo cha dawa kuingia katika mwili wako, kishaingia katika mwili wako ipite mpaka ufike katika mfumo wako wa damu. Ikifika katika mfumo wa damu we have bioavailability, kwa maana ya kwamba ni kile kiwango cha dawa ambacho kitakuwepo katika damu yako, that is bioavailability. Lakini for distribution we have volume of distribution. This is an imaginary line, imaginary volume ambayo tunasema kwamba it is considered ndio ambayo inabeba kiwango cha dawa kukipeleka sehemu mbalimbali katika mwili wako.
when we are studying about distribution tutakuja kuona what is volume of distribution and how to calculate it. Lakini we have extraction ratio for metabolism and clearance from elimination. Clearance ni hali kwa Kiswahili ni kuondoa. Kwa hiyo elimination ni ama excretion ni ile hatua ya mwisho ambapo dawa inatolewa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tukisema clearance tunamaanisha kwamba ni kiwango gani ama kwa uwezo gani ama kwa rate gani dawa hii inakuwa eliminated katika mwili wa binadamu. That is clearance. So thank you for that introduction, which is just a revision of past discussions in your basic pharmacology. Lakini after there, let's see about our first session, which is drug absorption. Sasa tuingie katika session the pharmacology and therapeutic. The first session is drug absorption. Under drug absorption maana yake ni the process of entering the drug into the bloodstream. Ni kitendo cha dawa after any route of administration. Baada ya kupitia katika njia yoyote, dawa yoyote lazima itoke katika hiyo njia iliyopitia iingie katika mfumo wako wa damu. The process is called absorption. Kwa hiyo kwa kifupi, by starting pharmacology and therapeutic, we are starting with discussion of different pharmacokinetic parameters. Tutaziangalia zote 4 afu ndio baadaye tuje kuingia katika pharmacodynamics za dawa mbalimbali katika mwili wa binadamu. So under absorption, the learning task by the end of the session, we are expecting you to be able to describe absorption, describe factors affecting and or determining absorption, differentiate between absolute and relative bioavailability, to calculate bioavailability, and to explain clinical application of bioavailability. Starting with description of absorption. Absorption follows administration and is a process by which the drug is made available for use in the body. Tukisema absorption ni kile kitendo ambacho sasa tunaifanya dawa yako uliyotumia iweze kuwa tayari kwa ajili ya matumizi katika mwili wa binadamu. Dawa yote ambayo inalikuwa systemic effect, dawa yote ambayo inahitaji kutibu katika system mbalimbali za mwili wa binadamu lazima kwanza ifanywe absorption, lazima ingie katika mfumo wako wa damu. Kwa hiyo maana yake absorption ni kile kitendo sasa cha kutoa dawa katika njia yoyote iliyoingilia kuingiza katika mfumo wako wa damu. It's a transfer of the drug from the site of administration to the bloodstream. Kuitoa dawa sehemu nyingine yoyote kuipeleka katika mfumo wako wa damu. It occurs after dissolution. Hii tukio linatokea kwa dawa ambazo zitakuwa ni solid dosage form, kwa maana hivi vidonge tunavyomeza ama zikiwa ni capsules ama vingine zozote ambazo zinakuwa ni solid, lazima kwanza zifanyiwe kwanza dissolution. Lazima zichanganywe na mate ama maji ziwe katika hali ya kimiminika, na zile ambazo zitakuwa ni liquid ama zile ambazo ni parenteral drugs ndio baada ya hapo zitakuwa zinafanywa absorption kuingia katika mfumo wako wa damu. In this process the drug particles within the gastrointestinal tract come off into the body fluid. So the transport of the drug can be through 3 different ways. Usafirishaji wa hizo dawa unaweza ukatokea katika njia 3 kutoka katika mfumo wako wa chakula ama GIT, the gastrointestinal tract. First is passive diffusion. Kuna molecule ambazo zitakuwa ni ndogo ndogo, zile dawa ambazo ziko katika hali ya molecule ama vile molecule vipande vidogo vidogo sana, zenyewe zitatumia tu passive diffusion. Passive maana yake ni diffusion ambayo haihitaji energy yoyote. Lakini kuna some molecule ambazo ni kubwa kubwa, hizi zitahitaji active transport through carrier protein ama vitu vingine mbalimbali, kwa maana ya kwamba zenyewe zitahitaji energy kwa ajili ya kulazimisha, kwa sababu za molecule kubwa kubwa lazima zipate energy ama kupitia katika njia maalum katika channel, ndivyo ambavyo zitaenda katika mfumo wako wa damu. Wakati some will be through pinocytosis, zile ambazo zitakuwa sasa na molecule kubwa zaidi ambazo pia haziwezi hata kuenda katika active transport, zitahitaji pinocytosis. Pinocytosis kwa Kiswahili ama kwa maana yake tutasema ni cell drinking, ama kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba cell inakunywa. We have 2 cytosis endocytosis ambazo ni phagocytosis and pinocytosis. Phagocytosis ni pale ambapo tunasema ni cell drinking, cell eating, kwa maana kwamba cell inakuwa inakula, kwa maana kwamba hapa inaongelea ni vitu ambavyo vinakuwa ni katika solid form. Lakini pinocytosis ni cell drinking ambayo inakuwa katika hali ya vitu ambavyo vipo katika hali ya kimiminika. Kwa hiyo zile dawa ambazo zishafanywa dissolution katika mfumo wako wa chakula
zitaenda katika cells zilizopo katika ile absorption unit katika utumbo wako. Zile cells zitakuwa zinafunguka kutengeneza kama vesicles, ambavyo vile vesicles vitabeba ile dawa kuingiza katika mfumo wako wa damu kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi mbalimbali. So then we have factors affecting absorption, vitu ambavyo vinaathiri zoezi zima la absorption katika mwili wa binadamu. Kwanza, absorption kama tulivyosema ni ile hali kwamba dawa inaingia katika mfumo wako wa damu kutoka katika sehemu ama site of drug administration. Na tushaongelea katika njia ambazo zinatumika kwa ajili ya hizo dawa kufika, lakini mara zote you have to know that lipid soluble non-ionized drug are absorbed faster. Dawa ambazo zitakuwa ni non-ionized kwa maana kwamba hazijavunjwa kutengeneza ions, ambazo pia zitakuwa ni lipid soluble, hizi dawa zitakuwa zina uwezo mkubwa sana wa kupita katika mfumo wako kutoka kwenye mfumo wa chakula kwenda katika mfumo wa damu kiurahisi kuliko nyingine zozote. The factors that are determining the absorption of the drug is like the route of administration, njia ambayo dawa itakuwa imepitia. Kwa maana ya kwamba we have different routes of drug administration. One of them is oral route, we have parenteral routes, lakini pia tuna topical routes. Dawa yoyote ambayo itapitia katika parenteral, katika oral route and the other parenteral routes, it must be absorbed ili iweze kuingia katika mfumo wako wa damu, with exception with intravenous route. Zile pekee tu ambazo zinapitia katika mfumo wa mishipa ya damu ndio dawa pekee ambayo inaingia kwenye damu moja kwa moja bila kufanyiwa absorption. Lakini zilizobaki zote lazima zifanyiwe absorption, and madhara kufanya absorption lazima kuna kiwango cha dawa kitakuwa kinapungua, ama pia inaweza kutokea uwezekano hiyo dawa isiingie kabisa yote katika huo mfumo wako wa damu, kwa maana kwamba ukawa na kizuizi ambacho kinazuia hiyo dawa isiweze kupita. Kwa hiyo the route of administration inatumika ama ina mchango mkubwa katika kuamua kiwango cha dawa ambacho kitakuwa absorbed. Kwa hiyo kama ukitumia through parenteral routes ambayo ni intravenous, jua kabisa kwamba the whole drug ambayo umetumia yote itafika katika mfumo wako wa damu. And that's why ukiangalia dawa nyingi ambazo dozi zake zinatolewa katika njia ya sindano, especially parenteral, utakuta kwamba zina dozi ambayo ni ndogo sana ukilinganisha na ambayo mtu anapewa ameze, kwa sababu inakusudiwa ile dawa yote itaingia katika damu yako, kwa hiyo lazima dozi iwe reduced. Lakini the second factor is the blood flow to the absorption site. Tumesema kwamba absorption ni ile hali kwamba dawa inaingia katika mfumo wako wa damu. Kwa hiyo lazima kama inaingia katika mfumo wa damu, lazima pia kuwe na mishipa ya damu mingi ili kuweza kuruhusu hiyo dawa kuingia katika mfumo wa damu. Kwa hiyo sehemu ambapo absorption inatokea, kukiwa na blood flow kubwa sana ama kiwango kikubwa cha mishipa ya damu, basi jua kabisa na dawa yako itakuwa absorbed kiurahisi. Wakati we have surface area available for drug absorption, eneo ambalo lipo kwa ajili ya absorption, wakati eneo linapokuwa kubwa, maana yake linatoa uwanda mpana sana kwa ajili ya hiyo dawa kuwa absorbed kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo eneo linapokuwa dogo, pia dawa itakuwa absorbed kwa kiwango kidogo. We have GI motility ama gastrointestinal motility. Gastrointestinal motility tunasema ni ile uwezo wa material kupass through the GI tract ama kupita katika zile njia za GI tract. Kwa hiyo ili dawa iweze kuwa absorbed lazima ifike katika site of absorption. Ili iweze kufika katika site of absorption lazima kuwe na GI motility, lazima kuwe na movement ya material katika mfumo wako wa damu. Let's assume umemeza dawa ikaenda tu kakaa tumboni, zikakaa pale kwa miaka yote mpaka zikaenda zikaisha nguvu yake na zikapotea. Jua kabisa kwamba hiyo dawa maana yake itakuwa absorbed kwa uchache sana, ama haitaweza kuwa absorbed kwa sababu haijafika katika sehemu ambapo inahitajika ikafanyiwe absorption. We have also physiochemical properties of the drug. Tuna sifa za kikemikali na za kifizikia za dawa yenyewe ama physical and chemical properties of the drug. Tumesema kule mwanzo kwamba lipid soluble drugs zinakuwa absorbed kwa urahisi, kwa maana kwamba dawa yote ambayo ipo katika hali ya lipid, jua kabisa kwamba hiyo dawa itakuwa absorbed kwa urahisi kuliko zile dawa nyingine ambazo zitakuwa katika hali nyingine kama vile water soluble ama aina nyingine mbalimbali ama zile ionized drugs. Kwa hiyo pia sifa za dawa yenyewe ikiingia katika mwili wako inafanya nini, zinadetermine kwamba iweze kuwa absorbed kiurahisi ama isiweze kuwa absorbed kiurahisi. Lakini particle size of the formulation, lakini pia kiwango cha particles ya hiyo dawa yenyewe. Tengeneza dawa kutumia molecule mbalimbali. Zile molecules zina ukubwa wa aina gani, ukubwa wa size gani, inakuwa inachangia ama inadetermine, kwa sababu tumesema absorption inapitia katika membrane. Membrane ya cells zinakuwa na pores. Zile pores zinakuwa zinaruhusu amount ama
definitely size of particles kuweza kupita kuingia ndani yake. Kwa hiyo ukishatengeneza dawa ambayo inakuwa na particle size kubwa, jua kabisa kwamba hata absorption yake itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu haitapita katika zile njia za kawaida ambazo ni rahisi kwa ajili ya absorption. So as you can see, yes, is the explanation of what I've already explained. Route of administration, njia ambayo itakuwa imepitia. Ukipitia katika intravenous, maana yake ni 100% absorbed, na njia nyingine zitakuwa ni tofauti tofauti. Tukasema kuna motility of gastrointestinal, movement ya material. Splanchnic blood flow ni sawa sawa tuna blood flow at the absorption site kule katika utumbo wako mdogo. Splanchnic maana yake ni associated to viscera, ama ni yale maeneo ambayo yapo karibu na abdominal cavity ama maeneo ya tumbo. Kwa ile sehemu lazima kuwe na blood flow kubwa kwa ajili ya kuabsorb hizo dawa. Particle size and formulation, ukubwa wa hizo particles zilizotengenezwa, lakini pia physiochemical factors kama ambavyo nimeelezea. Sema blood flow faster through the deltoid muscles in the upper arm through the glute and than through the gluteal muscles in the buttock. Kwa hiyo katika mishipa, katika misuli kuna gluteal deltoid muscles, hizi zinapatikana katika mikono, katika mabega, lakini kuna gluteal muscles ambazo zinapatikana katika makalio. Hizi sehemu mbili zote zinatumika kuchomea sindano, lakini wanasema kwamba damu inapita zaidi kwa wingi katika deltoid muscles huko katika mikono. Kwa hiyo ukitaka dawa yako unamchoma mtu kwa njia ya misuli ifike zaidi kwa haraka katika damu, choma kupitia katika mikono kuliko ukichoma katika gluteal ama katika makalio. Hiyo dawa itaenda kwa uchache, kwa sababu dawa ama kwa polepole, kwa sababu hata mishipa ya damu ipo kwa uchache katika hiyo sehemu. Lakini one of the difference ni kwamba gluteal muscles ndio zinakuwa zina uwezo wa accumulate the large volume. Kama dawa yako itakuwa ama dozi yako itakuwa ni kubwa sana, mtu unamchoma 10 ml, 7 ml ama 12 ml, na unataka kwenye muscles, basi tumia gluteal muscles ama zile muscles zipo katika makalio kuliko za kwenye mikono, kwa sababu kwenye mikono muscles ni chache ama ni ndogo, haziwezi ku accumulate kiwango kikubwa cha damu. Kwa hiyo those are the factors that affecting the drug absorption. The total surface area, eneo ambalo lipo kwa ajili ya absorption, lakini pia kuna enzyme activity. Enzyme hapa tunaongelea katika mfumo wako wa chakula. Tunajua kabisa katika mfumo wa chakula kuna enzyme, lakini pia kuna acid, lakini pia kuna bakteria mbalimbali ambao wapo katika tumbo lako. Hivi vyote hivi vinakuwepo pale kwa ajili ya kufanya degradation ya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ni harmful katika mwili wa binadamu. Drug as a foreign substance ambayo inaingia, ikifika katika mwili wako, lazima nao watakuwa na fight, either kuiharibu ama kuipambana nayo, kuipunguzia nguvu ili isilete madhara, kwa sababu wanashuhumu kwamba ni kitu ambacho kina madhara katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, dawa ambayo inakuwa affected na enzyme activity, hapa mfano mzuri kabisa tunachukua dawa ni insulin. Insulin ni dawa ambayo inakuwa inatumika sana kwa mgonjwa wa kisukari ambaye ana type 1 diabetic mellitus, ambayo ni insulin dependent diabetic mellitus. Ni ile kisukari ambacho kinasababishwa na mtu kushindwa kuzalisha insulin ama kuwa na insulin ambayo haitoshi kufanyia kazi katika mwili wake. Kwa hiyo mtu huyu kwa namna yoyote lazima tumpe insulin supplement. Sasa insulin in its chemical nature is a protein. Kwa hiyo ukitumia insulin mtu ukampa kwa njia ya kumeza, ipitie katika mfumo wake wa chakula, itakapofika tumboni, lile tumbo linakuwa linaona kama vile imeingia tu protein nyingine yoyote, kama ambavyo imeingia labda ni samaki ama ni nyama ama kingine chochote ambacho kinakuwa na sifa ya protein ndani yake. Kwa hiyo the insulin will be digested na kutengeneza amino acid instead of insulin katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sababu hii sasa inapelekea the only available formulation ya insulin iwe ni ile ya kuchoma ya sindano, ili kuizuia isiweze kupita katika mfumo wako wa chakula na kuharibiwa na enzyme ambao wapo katika ile sehemu. Lakini vya gastrointestinal tract motility tumeshaizungumzia. Kuna maelezo mbalimbali hapa na kuonyesha mifano how the motility can affect different drugs. Lakini physicochemical factors hapa tunaongelea kama solubility, kama nilivyosema, about those lipid soluble drugs ama non-polar molecule. Zile ambazo zitakuwa na mafuta ndio zitakuwa absorbed kirahisi kuliko zile nyingine zilizobakia. pH and ionization, hapa tunaongelea kule katika swala la absorption. Katika unajua kabisa kwamba mwili wa binadamu katika blood kunakuwa na definite pH ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kwa namna yote ile lazima tu the pH be considered to be maintained, ili dawa yako isiweze kuharibiwa tu kabla haijafika katika mfumo wa damu.
we have drug interaction. Drug interaction hii mara nyingi inatokea kwa dawa kama vile tetracycline, mfano ni doxycycline na nyinginezo ambazo ziko katika hilo kundi. Hizi dawa zinakuwa na madhara ya kuwa bound katika calcium. Ikatokea umetumia tetracycline na vyakula ambavyo vina calcium kama vile maziwa, jua kabisa tetracycline haitaweza kufanya kazi wala haitaweza kupita, kwa sababu itakuwa bound ama itakuwa imeshikiliwa na calcium katika mwili wa binadamu. And this is the reason, ndio maana unakuta kwa sababu meno inakuwa na calcium ya kutosha, ndio maana mtoto mdogo akitumia tetracycline, ile tetracycline itaenda sana katika meno na kumharibu meno yake, kwa sababu ya kuwa na affinity ya kubound katika calcium katika mwili wa binadamu. That's why tetracycline zote zipo contraindicated na mtoto mdogo chini ya miaka chini ya miaka 5. So we have particle size and formulation. Kama nilivyoweza kuzungumzia, ukubwa wa particles kadri zinavyozidi kuwa kubwa ndivyo zinashindwa kupita kiurahisi katika mfumo wako wa damu. Kwa hiyo most of the drugs are considered and they are manufactured as small particles ili kuruhusu ziweze kupita kiurahisi katika mfumo wa damu. Then after those factors affecting absorption, we have absolute and relative bioavailability. Tuna two terms that are describing the bioavailability katika mwili wa binadamu. Bioavailability yenyewe ni amount of drug reaching systemic circulation after following any route of administration. Kwa hiyo bioavailability ni ile dawa ambayo itakuwa imefika katika mfumo wako wa damu baada ya kuwa absorbed, kiwango gani kimefika, katika ratio gani, katika percentage gani, that is bioavailability. Drug must enter circulation if they are to exert the systemic effect. Dawa yote ambayo inahitaji ku exert the systemic effect lazima ipitie katika lazima ipite katika circulatory system. Unless administered intravenously, most drugs are absorbed incompletely. Ukiachana zile ambazo zinakuwa administered kupitia katika njia ya intravenous ama kupitia katika mishipa ya damu, zilizobaki zote lazima zitakuwa na incomplete administration. Ambapo reason zinazosababisha kuwa na incomplete bioavailability au incomplete absorption, kwanza kuna drug ambayo inakuwa inactivated kupitia katika gastric acid, kwa maana kwamba ile acid hydrochloric acid ambayo ipo katika tumbo lako, digestive enzyme au bacteria, ama kupitia katika enzyme mbalimbali ambao na digest vyakula, lakini pia kupitia kwa bakteria ambao wapo katika tumbo lako. Hivi vyote kwa namna moja ama nyingine vina inactivate ile dawa na kusababisha isifike yote katika mfumo wako wa damu. Lakini pia absorption is incomplete, kwa maana kwamba the process of absorption, kwa maana ile dawa inapopenya kuingia katika mfumo wako wa damu haitaweza kupita yote kwa sababu ya uhalisia tu wa the process of absorption, the surface area na ile sehemu ambayo inafanya absorption, na kwa sababu ile dawa pia inaendelea kutembea, kwa hiyo some of the drug will not be absorbed. Lakini pia kuna pre-systemic ama first pass metabolism ambayo inatokea katika gut wall and liver, lakini pia dawa inaweza kama metabolized kabla haijafanywa absorption, ikapelekea ile dawa nyingine isiwe active, ikatolewa nje ya mwili wa binadamu bila ya kufanya makazi yoyote, kwa hiyo haitakuwa absorbed na kuwa count kama ni amount ya dawa ambayo itakuwa na effect katika mwili wa binadamu. Ambapo the first pass effect tutakuja kuiangalia tukisoma metabolism of drugs. So absolute and relative bioavailability. Absolute maana yake kama ni kitu fulani ambacho kinakuwa with perfect au with perfectness, yani kwa maana kwamba ni kitu fulani ambacho kinaonekana kama vile kinakuwa na uhalisia sana ama kinakuwa hakina mapungufu. So absolute bioavailability inatokea pale ambapo kuna fraction of the drug that reaches the systemic circulation, ambapo hapa mara zote the IV is used as a reference. Tunaangalia kiwango cha dawa ambacho kimefika katika systemic circulation kwa kulinganisha na kile ambacho kingefika kama ingetumika IV routes, ama kwa kufananisha na total amount of the drug administered kwa wakati huo. Wakati relative bioavailability inakuwa ni una compare the two formulation, kwa maana kwamba unaweza kuwa na two brand medicine, ukaangalia kwamba hii labda imefuata standards za World Health Organization na viwango vyote vya shirika la afya la dunia, ukaangalia inafika kwa kiwango gani katika damu, ukachukua na nyingine ukailinganisha. Sasa
Relative maana yake kwamba unalinganisha vitu viwili ambavyo vinafanana ama vinakuwa na hali zinazofanana. That is relative. Wakati absolute inakuwa unachukua completeness, unafanyisha na kitu ambacho kinakuwa hakina mapungufu, kama vile ambavyo tunajua IV dawa yote inafika kwa wakati mmoja, yote katika mfumo wa damu wa mwili wa binadamu. Kama ukiweza kuangalia hapa imeonyesha different route of administration na kiwango cha dawa ambacho kitakuwa kinafika. For IV bioavailability is 100%. Intramuscular inaweza kafika 100, lakini it ranges from 75 to 100. Subcutaneous the same 75 to 100, kwa sababu hizo zote ni injectable ama parenteral routes. Lakini ukija kwenye hizi, for instance oral route can be from 5 to 100 to less than 100. The same to rectal 30 to less than 100 to less than 100. Inhalation 5 to less than 100. Transdermal nayo inakuwa na 80 to 100%. These are the bioavailability of different drugs na through the different routes katika mwili wa binadamu itakuwa katika utaratibu gani. Then we have calculation of bioavailability. We are calculating it by using the area under the curve, kwa maana kwamba tuna calculate kwa kutumia eneo lililopo chini ya curve ama chini ya mstari. Ukiangalia hapo kuna mstari huu wa juu ambao ni namba 1 ambao umepanda mpaka juu, na kuna huu wa chini ambao ndani yake umechorwa mistari ambao ndio curve namba 2. Ile ya juu is considered as IV route na hii ya chini inakuwa considered kama ni oral route of drug administration. Kwa upande wa kushoto huku kuna plasma concentration ambao ndio imeanzia 0 mpaka 20, na upande wa chini huku imeanzia 0 mpaka 15. This is time, kwa maana kwamba muda ambapo ile dawa inachukua kufikia sehemu fulani ama kufikia concentration fulani. Kwa hiyo the calculation of bioavailability by using area under the curve inakuwa ni bioavailability ambayo denoted by letter F sawa na area under the curve for following oral route of administration divided by area under the curve following IV route of administration. Kwa hiyo ikipitia katika oral route unachukua ile area yake ni ngapi na gawanya na area ambayo imepitia katika IV, unazidisha na 100%, unapata bioavailability ya hiyo dawa. Kwa maana kwamba una compare oral route to the IV ambayo inakuwa ni perfect ama inakuwa ni 100% bioavailability. Then we have the question ambayo tunatakiwa tutafute bioavailability ambayo dawa ni paracetamol. Hii paracetamol mgonjwa alipewa 100 mg through oral route, lakini 100 mg only 67% ilifika katika systemic circulation. Kwa maana kwamba kuna only 67 mg ilifika katika systemic circulation, maana yake kwamba kuna about 33% iliishia njiani kwa sababu mbalimbali. Sasa tulisema bioavailability sasa na area under the curve following oral administration divided by area under the curve following IV administration times 100%. Au unaweza kusema bioavailability sawa na amount in blood over amount administered, kwa maana kwamba ukachukua kiwango ambacho kilikuwa katika damu unagawanya kile kiwango ambacho kilikuwa administered. Kiwango kilichokuwa administered definitely kitakuwa sawa na kiwango ambacho kitakuwepo kwenye damu kama mtu akipewa ile dawa kupitia katika IV route, kwa maana kwamba IV route dawa yote ambayo umempa mgonjwa inafika katika damu. Kwa hiyo amount administered sawa na amount in the blood after IV, na ile amount in blood ni ile amount ambayo imepitia katika hiyo njia ambayo mgonjwa amepewa dawa. Kwa katika swali letu tumeambiwa alipopewa 100 mg ambayo ndio total drug, 67 mg pekee ndio zilifika. Kwa hiyo chukua 67 unagawanya kwa 100, 0.7 au unaweza kaeka katika mfumo wa percent ukazidisha kwa 100 ukapata 67% ama 0.67. This is the bioavailability of the paracetamol katika hili swali letu. Kwa hiyo baada ya hapo let's see about the clinical application. Clinical application tunamaanisha kwamba haya yote tuliyozungumza ama tuliyosema about bioavailability, what are they, how are they important katika mambo mbalimbali into pharmacy ama into the health field, katika masuala ya kiafya yanafanya kazi gani. Absolute bioavailability is important in determining the amount of drug that will reach systemic circulation, hence available for distribution and consequently the action. Kwa sababu tumesema absolute ni ile ambayo inakuwa considered kwa kumeasure kiwango cha damu kinachofika katika systemic circulation kwa kulinganisha na ya IV.
Maana ile inaweza absolute bioavailability ikatusaidia sisi kujua kiwango gani cha damu kitafika katika systemic circulation, kwa sababu tutakuwa na reference ambayo ni hivi na tutakuwa na hiyo absolute bioavailability, kwa tutajua kwamba kiwango fulani cha dawa ndio kitakachofika katika systemic circulation. Maana yake pia iko kitakachofika ndicho ambacho kitaenda kufanya action mbalimbali katika mwili wa binadamu, kwa hiyo tutatumia katika kupredict. Lakini the difference in bioavailability between the blends may lead to toxicities or reduced potency. Bioavailability inasababishwa na vitu vingi. So bioavailability inatokana na absorption of the drug. Failure to absorption of the drug inapelekewa ama inasababishwa na vitu mbalimbali. One of those things inaweza ikawa ni kwa sababu ya excipients ama ya vitu mbalimbali ambavyo vimetumika kama vinogesha dawa ama vimetumika kwa ajili ya kuleta faida mbalimbali katika dawa yako. For instance, yalitokea madhara. So madhara yanaweza kawa ni toxicities, kwa maana kwamba unaweza mtu akapata sumu, ama ikawa ni reduced potency, ama inaweza ikapelekea ile dawa ikashindwa kufanya kazi kwa kutokana na kiwango kupungua. Kiwango kitapungua kama tu dawa itafika kwa uchache sana, na sumu zitatokea kama ile dawa itakuwa imeinda nyingi sana katika mwili wa binadamu. For instance, kulitokea na phenytoin intoxication katika nchi ya Australia mwaka 1968 mpaka 1969, ambacho kilikuwa kimetokea kulikuwa na two blends of phenytoin, ambayo moja ilikuwa inatumia calcium sulfate as excipient, lakini kwa nyingine sasa wakabadilisha wakatumia lactose. Kwa hiyo ndio wote lactose maana yake ni some sort of like milk. So actually kama ni milk maana yake utakuwa na calcium ndani yake, lakini pia milk is fat ama ni hali ya mafuta. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na mafuta katika lactose, inapelekea hizo dawa zinazotumia kutengenezwa kutumia lactose zikawa ni more readily absorbed katika mwili wa binadamu, zikawa absorbed kiurahisi zaidi katika mwili wa binadamu kuliko hizi nyingine ambazo zilikuwa zinatumia calcium sulfate. Zikapelekea sasa madaktari wanatoa dozi ile ile, kumbe hizi ambazo zina lactose ndani yake zinaingia sana katika mwili wa binadamu, na ndio zikaanza kupelekea toxicities mbalimbali katika hiyo miili ya binadamu. Kwa hiyo bioavailability ina faida yake katika mwili wa binadamu, zinakuwa na importance zake, lakini in one way or another zinaweza kupelekea toxicities ama zinaweza kupelekea kupunguza ubora ama faida ya dawa mbalimbali katika mwili wa binadamu. And that's end of the first session of pharmacology and therapeutics. I would like to thank you all for your listening or for your time. I would like to welcome for any suggestion, opinion, questions. I'm eagerly waiting for them. Thank you for listening.